Oh, angalia gari basi huko kwanza. Shida hii. Ebone, hey. Baba. Naam. 0767. Eh. Hey. 45 50. 0767. Aha, 45. 45 50. Ya nani tena hii? Yangu. Ah. Ndio iliyopotea au? Ndio hiyo iliyopotea? Iliondoka na simu. Ah. Hili limesimama tu. Hivyo wewe uangaliagi? Ndio natamani kutembea na watoto wako.